Babe, tunaweza ongea. Kuhusu nini? Babe, najua tujakuwa sawa. Hatuwezi endelea kuishi hivi. Siwezi endelea kukaa hapa nikaa si kwangu. Hatuwezi endelea kurelate nikaa sisi ni maadui. Najua nilikukosea. But please ni forgive tu. Turudi venye tulikuwa kitambo. So, sahi nakusamehea kwa kunidanganya ama nakusamehea juu ulienda huko nje ukatangaza siri zangu kwa marafiki zako? Unamaanisha nini? Unataka kujifanya si wewe ulienda ukaambia muende rafiki yako kuhusu ati sina karatasi za immigration mpaka anani threaten, ananiambia atanifukuza Kenya. Wallahi sijawahi ambia mtu yoyote kuhusu immigration status yako. Na unatarajia kana kwamba mimi niweze kuamini ya kwamba unaniambia ukweli? Lem, please niamini. Kama utaki kuniamini mimi, amini mapenzi yetu yenye tumekuwa nayo for 2 years. Vanessa, Vanessa. Mimi nakupenda. Tena nakuheshimu. Lakini hizi uongo zako ndio saa zingine zinafanya roho yangu inakuwa nzito. Saa zingine mpaka nashangaa na changanyikiwa kama ni kuamini, nisikuamini. Hata saa hii sijui kama kuna kitu unanificha. Wallahi, hakuna kitu nye nakuficha. I promise. Umejivali ya ngozi ya kondo. Hadi nikakupatia place ya kuishi na place ya kulala mwende. Kwanza hata uli jojo bwanangu na documents. Mimi nilikuwa najaribu kukuprotect. Spendi vile na kutreat. So kuenda kutisha mzee wangu ni kuniprotect. Aje, mwende after everything nimekufanyia. Seriously? Huu mzee anakutumia lakini ya uoni. Ananitumia aje? Fungua macho vi. Lem ni mtu mzuri. Si kama wale wanaume wako wenye walikukutumia na wakakutupa. Sasa nataka kuniambia utakatua hapa alafu watch hufala kitufukuza kutoka hapa. Wacha kujifanya ni kama wewe ni victim. Na hata ukifukuzwa muende, sitaki milule yango yako makali. Eh? Lem ananipenda. Ananiheshimu na anapenda hii area. So utafanya hivi team. You will apologize or sawa. Usijaribu kusema siku kumu. Una deserve mse much better si hufala. Ningekuwa wewe ningetoka kabla niweke mimba.